الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، رواه البخاري ومسلم. عن ابن عمر رضي الله عنهما حديث كتاك ابن عمر رضي الله سبحانه وتعالى زوجو ياكي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقوم تم محمد صلى الله عليه وسلم مسيما اجعلوا فنيني آخر صلاتكم بالليل وترا يقوى صلاة يمشو إيواني وتري، رواه البخاري ومسلم. حديثه imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Penzi mtazamaji, hadithi yetu ya leo inazungumzia wakati bora wa Muislamu kuswali swala ya witri. Na kwa hakika wakati bora zaidi ya Muislamu kuswali swala ya witri ni kuifanya kwamba ni swala yake ya mwisho. Baada kwamba umetekeleza swala zako za usiku, baada kwamba umetekeleza sunna zako za usiku, basi ifanye kwamba witri ndiyo swala yako ya mwisho. Na tufahamu ya kuwa mtu hafai kuswali witri mara mbili. La witrani fi laila. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mtu hafai kuswali witri mara mbili. Aidha unafaa kuswali mara moja peke yake au inatakana kuswali mara moja peke yake. Kwa hivyo ikitokea kwamba umeswali witri, yani baada al-isha ukasali sala ya sunna au baada al-isha ukasali tarawih na ukasali witri. Ikitokea kwamba umeamka usiku hutakiwi kuswali tena witri. Kwa sababu nini? Ushatangulia kuswali hiyo witri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa swala ya witri ni vizuri kuifanya kuwa ni swala ya mwisho kabisa. Kwa hivyo ikitokea kwamba uko na nia ya kuamka usiku, basi vizuri uwe ni mwenye kuweka nia kabisa kuswali swala ya witri. Masala mengine ambayo kwamba tunafaa kufahamu ni kuwa ikitokea utaswali tarawih pamoja na imam, Mtume alayhi salatu wasalam anasema man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laylatin. Yule ambaye kwamba ataswali tarawih pamoja na imam kuanzia mwanzo mpaka hadi imam atakapokuwa amemaliza, basi huyo ataandikiwa sawa na aliyeswali usiku. Hapa kuna masala. Masala yenyewe ni kuwa katika salatu tarawih ikimalizika huwa kuna witri. Kwa hivyo kama unataka kuingia katika hadithi hii na kupata fadhila na kuandikiwa thawabu sawa na aliamka usiku, sharti ni ukamilishe tarawih pamoja na imam. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyosema, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa, mpaka imam atakapokuwa amekamilisha. Kwa hivyo kama ni umeamua kuswali tarawih, vizuri usali mwanzo hadi mwisho, hadi witri, hadi witri kabisa uwe umemaliza na imam. Hapo ndio utakuwa umepata zile thawabu. Na ikitokea kwamba umeswali swala ya tarawih mpaka mwisho pamoja na imam na ukakamilisha na witri, ikitokea kwamba umeamka usiku utaswali swala zako mbili mbili, salatu al-laili mathna mathna, utaswali swala zako mbili mbili mpaka utakapokuwa umekamilisha. Haina haja kuswali witri. Kwa sababu nini? Kwa sababu witri ushaitanguliza kuswali pale mwanzo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.